Niliona wageni katikati yetu, wacha niweze kuwakaribisha, waweze kutusalimia kanisa. Wageni, wengine niliwasalimia, wengine si kuwasalimia, tuweze kusimama tusalimia kanisa. Wageni, thank you very much. Hao ndio wageni tumeweza kubarikiwa, ni wanafunzi walioga SDA, ni mmoja wapo ya zile kwaya ambazo zinashiriki pale ambapo our student pastor, mtoto wetu hapa ni mmoja wao. Sasa kuweza kurudi hapa mbele, wacha niweze kutambua wale tunashirikiana hapa. Anayetuongoza kipindi cha nyimbo atasimama, anaitwa hiyo jina asimame, na pastor wetu ambaye ni Thomas, tuko na Sandra, tuko na Agre, tuko na Nancy, na tuko hapa na mama Catherine. Tunawasalimia kwa pamoja. Hamjambo? Tusikie kinachofuata. Stini na nne kikisi, stini na nne ni mironge tano no naini kikisi. Watu tusimame, tusimame, tusimame sote tafadhali kama una shida ya miguu. Kondawe amona Yesu, kondawe amona Yesu. Oh,
God this morning as we listen to your word. We pray that you may send your Holy Spirit to help us understand your word. It is in Jesus' name I pray. Amen. Happy day. Happy Sabbath. Mbaji mfalme, mbaji mfalme.